Je, unajua kuna mmea unaoota kama dubu kando ya nyumba yako, kwenye miguu ya uzio wako, lakini una nguvu ya kuzuia ujauzito na kutibu magonjwa sugu kuliko vidonge vingi vya kemikali unavyonunua duka la dawa? Huu hapa unaitwa mgagani. Wengine wanauita mshonambuo, mkaba au kwa kisayansi Cleomegeinandra. Leo nitaenda kukufunulia siri ambayo wafamasia na makampuni makubwa ya dawa hawataki ujue: jinsi majani, mizizi na mbegu za mmea huu mdogo zinavyoweza kuokoa afya yako, na jinsi ulivyotumika kwa karne nyingi kama uzazi wa mpango wa asili. Usiguse kioo cha simu yako, kwa sababu dakika 10 hizi zinaenda kubadilisha mtazamo wako kuhusu mimea ya porini milele. Kabla hatujaingia kwenye siri ya kuzuia ujauzito na jinsi ya kuandaa dawa hizi, ni muhimu kuelewa mmea huu ni kitu gani. Mgagani sio magugu ya kawaida. Ni mboga ya majani yenye asili ya Afrika na Asia, ambayo ina virutubisho vingi mno kama madini ya chuma, yani iron, calcium na vitamin A na C. Mababu zetu hawakuwa na hospitali kubwa, lakini walikuwa na maisha marefu na yenye afya kwa sababu ya kutumia duka la dawa la asili ambalo ni ardhi. Mgagani ulikuwa mmoja wa nguzo kuu za tiba. Sasa twende moja kwa moja kwenye sehemu ya kwanza: majani ya mgagani na maajabu yake. Majani ya mgagani yana sifa kubwa mbili: ni antibacterial, yani yanaua bakteria, na ni anti-inflammatory, yani yanashusha uvimbe na maumivu. Yanafaa kwa matatizo yafuatayo: tatizo la kwanza, matatizo ya tumbo, gesi na minyoo. Kama una shida ya tumbo kusokota, gesi iliyojaa au watoto wenye minyoo, majani haya ni suluhisho. Namna ya kuyaandaa: chukua kiganja kimoja cha majani mabichi ya mgagani, yasafishe vizuri kwa maji safi na chumvi kidogo, yasage au yaponde kwenye kinu safi, kisha kamua juisi yake upate vijiko 2 hadi 3 vya chakula. Matumizi: kunywa juisi hiyo asubuhi kabla hujala kitu, yani kwenye tumbo tupu, kwa siku 3 mfululizo. Inasafisha mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Tatizo la pili ni upungufu wa damu, yani anemia, kwa wajawazito na wanaonyonyesha. Namna ya kuandaa: chemsha majani haya kama mboga ya kawaida, lakini usiyapike kwa muda mrefu sana ili yasipoteze virutubisho. Ongeza kitunguu saumu, yani garlic, na mafuta kidogo ya mzeituni au alizeti. Matumizi: kula mboga hii mara 3 kwa wiki. Ina kiwango cha chuma kinachofyonzwa haraka mwilini na kuongeza CD4 na kiwango cha damu, yani hemoglobin. Watu wengi huishia kula majani na kutupa shina na mizizi. Hilo ni kosa kubwa. Mizizi ya mgagani hubeba siri nzito ya kutibu magonjwa sugu ya mifupa na viungo. Tatizo la tatu ni baridi yabisi, yani rheumatism na maumivu ya viungo. Kama una wazazi au wewe mwenyewe unasumbuliwa na magoti, viungo kusaga au mgongo, na namna ya kuandaa: chimba mizizi ya mgagani miche 2 au 3, isafishe vizuri kabisa, iondoke udongo wote.
Chemsha mizizi hiyo kwenye lita moja ya maji kwa dakika 15 hadi 20 mpaka maji yabadilike rangi kuwa ya kahawia au kijani kibichi iliyofifia. Matumizi: kunywa nusu kikombe cha chai asubuhi na nusu kikombe jioni kwa wiki 2. Inasaidia kuondoa sumu, yani uric acid mwilini inayosababisha maumivu ya viungo. Tatizo la 4: mafua sugu na kikohozi cha kubana. Namna ya kuandaa: chukua mchanganyiko wa mizizi na majani, kuweka kwenye sufuria ya maji yanayochemka. Matumizi ni kujifusha, yani steam inhalation. Jifunike na blanketi zito juu ya sufuria hiyo, vuta ule mvuke kwa dakika 10. Inafungua njia ya hewa na kuua vijidudu vya mafua haraka sana. Sehemu nyingine ni mbegu za mgagani kama uzazi wa mpango. Sasa tumefika kwenye sehemu ambayo wengi mlikuwa mkiisubiri kwa hamu: uzazi wa mpango wa asili kupitia mbegu za mgagani. Katika miaka ya nyuma, kabla ya kuwepo kwa vidonge vya kisasa vyenye kemikali na homoni zinazovuruga miili ya wanawake, yaani kusababisha kuongezeka uzito, hasira au kukata hedhi, wanawake wa Kiafrika walitumia mbegu hizi kuzuia ujauzito. Sayansi ya asili inafanyaje kazi? Mbegu za mgagani zina viambata asili, yani chemical compounds, ambavyo vikiletwa mwilini kwa kiwango fulani vinabadilisha kwa muda mazingira ya ute wa uzazi, yani cervical mucus, na kuta za mfuko wa uzazi, yani endometrium. Hii inafanya mbegu ya kiume ishindwe kuogelea au yai lililoratibiwa lishindwe kujishika kwenye mfuko wa uzazi. Namna ya kuandaa na kutumia: kwa njia ya asili. Hatua ya kwanza: subiri vile vikoteni vya mbegu vikauke vikiwa kwenye mmea wenyewe, yani vinakuwa vya rangi ya kahawia. Neema ya mmea huu ni kwamba mbegu zake ni ndogo sana kama haradali. Hatua ya pili: kukucha mbegu hizo na kuzianika juani zikauke vizuri kabisa. Zisage kwenye kinu safi au blender hadi upate unga laini kabisa. Hatua ya tatu ni matumizi. Ili kuzuia ujauzito baada ya kukutana na mwenza wako, yani njia ya dharura au ya mpango, chukua robo kijiko kidogo cha chai, yani 1/4 teaspoon cha unga huo wa mbegu. Changanya kwenye kikombe kimoja cha maji ya vuguvugu na unga. Angalizo la msingi na muhimu, yani disclaimer: kwa sababu miili ya wanawake inatofautiana kimaumbile na viwango vya homoni, na kwa sababu hii ni tiba asili ambayo haina vipimo vilivyothibitishwa na maabara za kisasa, yani standardized dosage, kamwe usitumie njia hii kama suluhisho la kudumu 100%. Kama hauko tayari kupata mtoto. Pia wajawazito wasitumie kabisa mbegu au mizizi ya mmea huu, kwani inaweza kusababisha mimba kuharibika, yani miscarriage, kutokana na kushtua misuli ya uzazi. Kama usemi wa wahenga unavyosema, kila dawa ni sumu. Kinachotofautisha ni dozi. Mgagani ni mmea salama kabisa, hukiliwa kama mboga ya majani, lakini unapotumia mbegu au mizizi yake kama tiba iliyokolea, inakuwa ni sumu. Usizidishe kiwango, tumia kwa vipimo nilivyovieleza, ni vijiko vichache vya juisi au robo kijiko cha unga wa mbegu. 2. Muda wa matumizi: usinywe dawa ya mizizi au juisi ya majani kwa zaidi ya wiki 2 mfululizo bila kupumzika. Toa nafasi ya wiki 1 mwilini ujisafishe. 3. Wasiliana na wataalamu kama una ugonjwa sugu wa figo au ini au natumia dawa nyingine za hospitali.
ni vyema kushauriana na daktari wako kabla ya kuanza tiba yoyote ya asili. Asili imetuzunguka na kila mmea una makusudi yake hapa duniani. Mgagani ni thibitisho tosha kuwa afya bora haitoki kila wakati kwenye viwanda vya dawa, bali wakati mwingine inatokana na kuelewa mazingira yetu. Je, umeshawahi kuona mmea huu maeneo ya kwenu? Nyinyi mnakata au mnasafisha mazingira mkiuona au mnaula kama mboga? Drop comment yako hapo chini, niambie mmea huu unaitwaje kwa kabila lenu au mkoani kwenu. Kama umejifunza kitu kipya leo, gonga kitufe cha like, share video hii kwa ndugu na jamaa ili kuokoa afya zao, na usisahau kusubscribe, kufuata chaneli hii kwa ajili ya siri nyingi zaidi za mimea tiba asili. Mpaka wakati mwingine, naitwa Ramadhani Mtungwe. Ishi kwa afya, ishi kiasili, live naturally. Bye bye.